Peana nafasi hapo. Kamau, kwa sababu alikuwa amekuja na baba, ametoka kule Central, atusalimie. Kamau. Watu wa Kisii, hamjambo. Hamjambo tena. Umepokea salamu za mlima? Mimi nataka kuambia kitu kimoja kwetu akina mama na akina mama munisikize vizuri. Saa zile akina mama wanapika huwa wanasema garorera shafashi dekae wekatea goshura. Umenisikia? Atingeuza chapati ndio isiungu. Tubadilishe chapati tusibadilishe. Nasema namna hii, baba aende asiende. Tumpatie support yetu tusimpatie. Na arudi hapa 2027 asirudi. Arudi. Baba umesikia? Watu wa Kisii wanasema usimame, wewe lazima utakuwa kwa ballot ukipenda usipende. Haya, haya, nataka kabla ya